Ugonjwa wa saratani ya njia ya kizazi ni mojawapo ya magonjwa yanayowaua wanawake wengi sana ulimwenguni na kukandamiza jamii nyingi, haswa kwa sababu ya gharama ya matibabu ni ya juu mno. Katika taarifa hii, mwandishi wetu Wanjiru Meta amezungumza na mmoja wa wale walioathiriwa na saratani ya kizazi humu nchini na kueleza safari yake ya kupokea matibabu. Idadi kubwa ya watu wana historia ya jamaa, rafiki au hata jirani ambaye ameugua saratani. Miongoni mwa saratani hatari ni saratani ya njia ya kizazi ambayo huwapata wanawake. Kwa mujibu wa shirika la afya ulimwenguni WHO, wanawake 300,000 hufariki kila mwaka kote duniani, huku takwimu zaidi zikionyesha kwamba kila dakika mwanamke mmoja anaambukizwa saratani ya njia ya kizazi ulimwenguni. Katika eneo la Kawa West, County ya Kiambu, tunakutana na Grace Washeke ambaye alichunguzwa na kupatikana na ugonjwa wa saratani ya njia ya kizazi mwaka uliopita. Ugonjwa huu umekuwa kama msumari moto juu ya donda, kwani alikuwa ameshaambukizwa virusi vya HIV kabla ya saratani kumpiga kumbo. Kinachotamausha ni kuwa pigo la HIV kwa miaka 11 lilisababisha utengano. Siku moja nikaanza kutokea kitu kwa playfet yangu. Inakaa kama pimpo inatokea hivyo, ilikuwa na uchungu sana. Nikaenda mahali nachukua dawa za ARV, wakanipima, wakaniambia hawaoni kitu. Hiyo kitu after 2 days ikaanza kuendelea sana. Kaenda Kiabu, wakanipima, wakaniambia ni kansa inakuja. Mwezi wa pili mwaka uliopita ndio Grace alianza kupata vidonda katika sehemu zake za siri. Alipopimwa katika hospitali ya Kiambu level 5, matokeo yakaonyesha dalili za saratani katika njia yake ya kizazi, na baada ya hapo akashauriwa aanze matibabu ili kuzuia ugonjwa kuenea zaidi. Ugonjwa huo uligeuza safari ya maisha ya Grace kuwa napanda shuka na changamoto, huku akitafuta namna za kupata pesa za matibabu. Kuanzia hapo nikawa nateseka sana, sikuwa na pesa, nilikuwa naitishwa 1.5 million. Then mimi nikaenda nikachukua picha yangu nikaandika for cancer help and aid. Ni watu wengi wanajua niko na ugonjwa ya ukimwi kuzi mimi ufanya counseling. Then vile nilikuwa naenda kwa watu walikuwa wananipatia just 100 ama 200, sasa zinafika sometimes 300, nachoka narudi kwa nyumba. Wahudumu wa afya katika hospitali hiyo walimsaidia kupata matibabu katika hospitali kuu ya Kenyatta. Grace anasema kuwa serikali inapaswa kuwapunguzia wagonjwa wa saratani mzigo wa gharama ya matibabu. Tafadhali serikali, namuomba mahali mnanisikiza, watu mtusaidie, watu wenye wako na magonjwa ya kansa, at least ikuwe ni free like aid, please, namuomba, namuomba, watu wanateseka. Kwa sasa Grace Washeke ambaye ni mjane amebaki kujituliza tu kwa kutumia mbinu mbalimbali za kibiashara kuikimu mahitaji ya familia yake ya watoto wawili. Huku idadi ya wale wanaougua ugonjwa wa saratani kizidi kuongezeka humu nchini, mjadala ulio vinywani vya wengi walioathirika ni serikali iweze kuingilia kati katika kugharamia matibabu ya wanaougua ugonjwa wa saratani humu nchini. Kuona kwa sasa hali sio shwari, kupata matibabu ya saratani. Wanjiru Meta, Runinga ya Citizen.